Habari za saizi mpenzi mfuatiliaji wa video za Nijuze. Leo nitakuwa ninaelekeza jinsi ya kuweka bendera kwenye uso wako. Hii video inahusu wale watu ambao wana kompyuta na wanatumia Adobe Photoshop. Kama wewe una simu na unataka kufanya jambo hili, basi pitia description ya video hii, kuna link ya video inaelekeza jinsi ya kutumia kwa simu kuweka hiyo bendera. Kwa hiyo tuanze kwa wale wanaotumia Photoshop kwenye kompyuta. Unafungua Photoshop yako, kisha una open na unaziingiza hizo picha zako mbili, nikiwa namaanisha picha ya bendera na picha ya uso ambao unaotaka kuweka bendera kama mimi hivi. Kisha ziingiza hizo picha, tunaanza na picha ya uso, tunaibadilisha kutoka background na tuna convert to smart object ili tuweze kuedit vizuri. Kisha maliza hii, tuna duplicate ziwe mbili. Kisha duplicate afu unafanya setting kama ninavyoweka mimi. Tunaweka new layer ya hapo, ili jina lake andika displacement, ili baadaye unakuja kuingizia katika picha yetu ionekane vizuri. Baadaye hii picha inabidi tuiweke blur kwanza. Kwa hiyo tunaingia kwenye filter blur, alafu tunaenda kwenye gasho blur. Weka setting kama mimi, yani ionekane kama iweka setting na ionekane kama picha yangu. Kisha maliza hapa ndo tunaiweka black and white. Kwa naingiza hapa black and white, weka setting sawa, inakuwa hivyo. Baadaye tunaisave hii displacement yetu, unaweka sehemu ambayo utakumbuka afu na save. Baadaye inakuwa tayari, unaika rudi kwenye picha yetu. Inabidi tufanye selection ya uso wetu. Kwa unaweza kutumia quick selection kama mimi, kama picha yako iko vizuri, ina pixel nzuri. Ila kama pixel zake hazijakaa sana na kusumbua quick selection, tumia pen tool, alafu jaribu kukata ni kupitia kwenye ile picha, alafu na make selection. Kwa mfano hapa mimi nikizoom vizuri picha yangu, alafu naanzia hapa nafanya selection ya picha sehemu ambayo nataka bendera hiyo ionekane. Kwa unafanya kwa kutumia pen tool. Ila kama quick selection kwako utafanya vizuri, na ushauri utumie quick selection kwa sababu inatumia muda mfupi kuliko pen tool. Kwa pen tool nitapita vizuri pale ambapo nataka bendera yangu ionekane kama hivi. Nikishamaliza hapa na make selection na select ile eneo. Sasa hapa nataka macho yangu yasitokee bendera, kwa hiyo inabidi na yeye ni ya select, ni ya subtract katika selection. Kwa hiyo yakata vizuri kwa kutumia pen tool. Alafu nikishakata la huku na jicho la hapa nafuata, nataka hili jicho ni subtract katika selection. Kwa hiyo nafanya hivi, alafu nina make selection, ila hapa nina subtract from selection. Kisha select vizuri, inabidi sasa refine edge. Kwa hiyo naingia kwenye select, alafu naingia refine edge. Nitaweka muonekano mzuri jinsi sehemu hiyo select, alafu kisha hivi unakuja kwenye output setting, weka kama layer mask, alafu minya okay, itatokea kama hivi. Kisha hivi inabidi kwanza iweke hii na yenyewe black and white kama hivyo, black and white. Alafu nachukua layer mask, unaitupia katika layer ya black and white, alafu naminya yes. Kwa picha yetu inaonekana kama hivi. Nikisha select hivi sasa naenda kwenye ile bendera, picha ya bendera inaonekana kubwa hapa, nitataka kuiselect ni crop, lakini ni background, kwa hiyo inabidi tu convert to smart object. Alafu baadaye naingia katika file image, afu na crop. Nikisha crop vizuri sasa hapa nachukua select tu, nina move hapa kwenda kwenye ile picha yetu. Na imetokea kwanza nipandishe juu kwanza ile taka hivi. Yes, kwa hiyo hapa nitatakiwa nipunguze kwanza opacity kidogo ili nione picha ya nyuma. Sasa hapa inabidi usize hii hapa bendera. Kwa hiyo tutatumia free transformation tool, nitaisize vizuri ifanane na picha yetu. Kwa hiyo na picha yako hapo vizuri, jaribu kuisize vizuri ikae vizuri na picha yako. Ukiona ikaa vizuri, kwa hiyo tunaweka filter, afu tunaingia distort, afu tunaweka katika pinch. Kwa jaribu kuibend hiyo picha yako, ipinch vizuri ikae ionekane kama uso wako kama mimi hivi nilivyoiweka. Alafu kama jakasa unaweza kufanya free transform, iweke vizuri ikae vizuri na uso, muonekano wa uso kama ninavyofanya mimi. Kwa hiyo weka vizuri na ikae muonekano mzuri wa uso, kitransform vizuri.
ukisha resize vizuri na umelizika na jinsi ulivyoiweka, kwa basi hapa jinsi picha yetu ikiingia kwenye picha hii, unatakiwa ubadilishe muonekano wake hapa kama ninavyobadilisha mimi. Weka hii linear dodge add, ndio inaonekana vizuri kwa bendera ya Tanzania. Alafu keka hivi, jaribu kuweka na opacity ambao itaonekana vizuri. Kwa nikiweka 50 hivi itakaa vizuri. Bonyeza alt alafu shikia layer mask itupia kwenye bendera hapa ili tufiche zile sehemu zinazoonekana, itakuwa na muonekano huu. Sasa hapa inabidi tuipe mwanga kidogo hii picha yetu. Kwa hiyo tutaweka vibration kidogo hapa. Nikiweka 100 hivi, afu hapa ni kisize mpaka ile rangi inayopendeza inakuwa inavutia vizuri. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri video yangu ndio utakuwa unaweza kuweka picha hii. Kwa hiyo unaweza kaongeza mbombe nyingine kama nilivyoweka mimi hivi. Asante kwa kuangalia video hii.